mwamini huyu kaka kimapenzi, nikajitoa sadaka kwa mapenzi, kaniona takataka bara mwezi, mwangaza umekatika, mimi hoi gizani. Nimechoka, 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 niache niondoke. Mke wangu, mbona hauli? Endelea tu mume wangu. Sijisikii vizuri. Tumbo linaniuma. Hata mimi naumia, nyumbani kwetu hali duni, yetu maisha imekuwa ni kitendawili, utulupwa tala, mihogo kalanga ndio chakula kwetu, mchele na nyama, sembe sangala ndio chakula kwao matajili. Mke wangu, leo tunakula mihogo, lakini kesho nitapambana tule ugali na nyama. Nilimwamini huyu kaka kimapenzi, nikajitoa sadaka kwa mapenzi, kaniona takataka bara mwezi, mwangaza umekatika. Mambo zenu jamani huko? Shogangu, niambie. Shogangu, afadhali hata nimekukuta. Ehe. Niambie shogangu. Hebu karibu kitu kwanza shogangu. Nikae shogangu. Ah, kuna ubuyu. Shoga. Ninaua umbea. Niambie. Wewe dada. Hey. Yaani umbea sielewi hata nikupeje shogangu. Yaani nakwambia kwamba friji yangu aliganisha kiganisha dada hapa na zilai sasa hivi. Wewe. Ehe. Nikaje kusimu dada. Shoga, kile kitu shogangu. Niambi. Shoga, sifa kutoka nani? Damian yupi? Damian yule doni umfahamu? Huyo huyo. Ah, yule anayejifanya boss boss. Huyo huyo sasa shoga yangu. Mhm. Siku moja mimi nikaona simu. Halo, na wewe ni nani?
naomba tuonane. Angel mimi naomba tuonane, nakupenda sana, sijui ni nini. Na mimi nikasema mtu wa watu haya haina shida shoga yangu. Sio nimeondoka. Eh. Tukaonana hope. Angel, vipi kuishi na mimi sijui kama pia na mke wako. Usijali sijui ni nini. Usijali hapo sijui ni nini. Kwanza leo nina zawadi yako. Nikasema baba zawadi gani hiyo? Nikaambiwa sikufumba macho. Shoga yangu sanga pili sivashwe pete. Kwa hiyo wewe mke wa ndani ali wewe. Subiri kwanza. Ili hapo ndipo mnako nikateka steam. Yaani mimi umeme nawaletea mimi afu bado tena mnaanza. Tulia. Hebu niambie. Sio pete ninayo basi shoga yangu. Kilichotokea. Sijui mke wake nani alimpa taarifa shoga. Nakwambia hata pete haijafika vizuri kwenye kidole. Kache kule akatokea. Shoga yangu ndio hivyo. Sasa hivi ninavyosikia mke wa ndani anakashaondoka. Yani ndani ni mwenyewe yuko hivyo tu mtaani, sijui ndio anaenda huko kumbembeleza mke wake, sijui ndio basi ataendelea kuwa hivyo hivyo wa mtaani, hana mke, mimi hata sielewi. Shoga, shoga, shoga. Yule anapita. Ataweza. Shoga yangu. Mbona siku hizi kapungua hivi? Au ameathirika? Shogangu, mimi sijui. Atajua mwenyewe kama kasha silika kama bado ni mzima. Nia yani usulika. Lakini siwe mke wake. Mke wake wapi wewe bana? Je, kama mke wake akirudi hawahusu mimi wewe penzi yake ni mke wake nyaya hawahusu. Kwanza kichondeta hapa ni kusuka. Tena mia wewe. Ni sisi mimi hebu mbaya aliwa. Bana tuachane naye. Ni kwa kwenye danga langu. Makubwa jamani. Nilimwamini huyo kaka kimapenzi, nikajitoa sadaka. Huu mapenzi kaniona takataka, bara mwezi mwangaza umekatika. Salama. Nani wafadia fadia? Mangu. Naona tumbo limekuwa kubwa. Tunaweza kwenda kunania hospitali tukacheki afya ya mtoto. Jambo jema sana mke wangu. Kwa sababu Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Sasa fanya kitu kimoja. Kwa tunajiandaa, nifanya utaratibu ili tuweze kupata baskeli. Sawa. Sawa. Jitahidi mke wangu. Ndio mimi nimalizie hapo kujiandaa. Nilimwamini huyo kaka
kimapenzi, nikajitoa sadaka. Huu mapenzi kaniona takataka, bara mwezi. Umeniweka sana nani? Kuma meseji ujibu. Shida nini? Karibu sana. Mambo. Poa shoga yangu, karibu. Asante, za siku. Nzuri. Mchicha shilingi ngapi? 100 hapa shilingi 200. Nichangie tu shoga yangu. Nifungie haya mawili shoga yangu. Yule siona. Yona. Nimechoka.